kukiwa na maneno ya development utanipatia pesa zingine niweke hapo nyumbani, ninatumana, ninatumana. Because that is the way we live here. Na hii watu watakuambia, these people will tell you, excellency, hakuna boma hata moja imekuwa na maneno nimekosa kufika ama kutumana. Kweli ama uongo? Hata siku Uhuru alinyang'anya pesa yangu akafungia, I still tried to touch each and every home. And that is how we have lived here as a society. So you are most welcome. Na Mama Richo akija pia, kikundi yake ya hapa Kahiti tutamuingiza. Ya kununua hema. Sindio? Mama Richo ikilio kikundi yake atimia. Sindio tuishi mzuri na wewe rais. That is what we have missed. Wale walikuja hapa kuliko kutukaribisha ni na kutupiga na kutuumiza. For no reason. Mimi nilikuwa hii boma between 2013 and 2017, nilikuwa mwenyeji hapa. Ile mtu alipoleta salamu nikafukuzwa na hii watu. Na ndio unasikia hii maneno ya salamu tukiisikia na kuwa boga. Mtu anarumu ni nyamu jiro ona kanyugwa kekata. Ndio hiyo unaona tuko na hiyo woga. Because we lived well here with our brother Uhuru Kenyatta. Very well. I would come here, tunaongea, tuna present issues. But when alienda kwa hiyo maneno, I don't know what happened. Up to today, I'm still confused. Because the man we know is not the one we got. He is State Lodge, Your Excellency, tumekuomba. Kwa sababu tumeanza na maombi. Please transform this State Lodge to be a place of peace, love, and development. Because hii ikulu ilitumika vibaya sana. Ilitumika kulete uchochezi, fitina, kuhonga watu, kuchochea. Hata sisi tukashidwa kama hiko hapa Sagana. We have never seen what we saw. Ilikuwa mkutano ikiitwa hapa kwa sababu nikiwa kwangu nasikia speaker. Maneno ikianza asubuhi ni matusi na fitina na uchochezi. Lakini watu ya hapa pia nikichwa ngumu. Hawa. Hawa, Your Excellency. Hawa. Nikichwa ngumu. Sasa unajua tuliogea na hawa. Tukaona sasa siku za Uhuru siku karibu kuisha. Anakuja hapa kila siku BBI, anatoa pesa, watu wanakula, wanaenda. Na watu ya hapa wanaangalia, wanangedhia tu. Sasa ilipofika ile Sagana 3 ya mwisho, tukakutana, tukaongea. Tukasema, hii mtu, hii pesa yote, itakuliwa kama sisi tunaona. Tukaambia watu saa 6 ya usiku wafike. Sasa ile chakula yote ilipangiwa wageni ya BBI na pesa. Kabla wafike, fika, wakakula hiyo chakula yote, wakachukua pesa na wakahama. Sasa wewe vile umetufungulia, sasa we are happy. And sasa rais akiwa na wageni, hatuwezi kumsumbua, si ni kweli? Kama sasa rais atakuwa na wageni viongozi, sisi sasa ametufungulia, hatuwezi kusumbuana na rais. Sasa yeye akija atatuita kwa nafasi yake. Siku wako na wageni ya kupanga Kenya, tunampatia nafasi. Nitwale Kanerogo. Sitaki hata siku moja nione mtu hapa kwa gate kama rais hajaita sisi. Sisi ni watu ya heshima. Sisi tutakuwa na heshima sana. Kama sasa tutakuwa na viongozi hapa siku ya Jumanne, nyinyi muendelee na kazi yenu. Siku rais akirudi anaitana. Anachinja yeye hapana maskini. Kaatiguo. Nijabe no dikira ido. Nimwathe jeru kama mtu ndathe jeru. Maudu ni mokaega. Kwa hivyo tukue na heshima kwa huyu jirani wetu kwa sababu ni kiongozi. Your Excellency, the journey that you made yesterday, nobody has told you, but it's good that I tell you. This region has a traditional way of receiving the king. We received you as a king yesterday. Bakula pesa yake wakamwambia wezekani. BBI alikuja akapatia hapa wakaweka pale nje kwa gate. Ndio wachukue pesa. Na tuliambia watu hii pesa chukueni. Ilikuwa naletwa na kibicho na magunia. Your Excellency, wao watu wakatishwa. Watu wakafungwa, wakafukuzwa kwa viti. But the people of this region had two choices. To go with the past and the future. Na Your Excellency, hawa viongozi nawashukuru sana. Huyu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Alice Wahome, huyu Anne Waiguru, huyu Faith Getao, we sat down and we weighed the options. What Uhuru Kenyatta was telling us to do and what we thought is right. We analyzed the situation and what would be the best option for this region. And we were convinced by experience,
reason and proven track record that William Ruto, the doctor, had a plan to transform the economic fortunes of our people. And that is why we made that decision. So, Your Excellency, we want to say, nimeona watu wakipiga kelele, ati sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto. Yes. By choice. By strategy. By design. Yes. Si tulikaa chini tukapanga. Hii maneno ni ya kupangwa. Na mimi, I want to confirm to Your Excellency from the bottom of my heart. We have trusted you and you have earned our respect because you have been very good to us. And the things you promised us, you have done. Na hakuna pahali sisi tuliandikania na wewe. Tulikuamini na ukatuamini. Tukakuambia sisi, tukakupigia kura. Na wewe tukaagana, ile yote tuliagana, umetufanyia. Sasa wanasema tuko na mawaziri wengi, tuko na ma-PS wengi, tuko na chairman wengi. It is the way it should be because even by population, we are also many. Na kama wako na shida, sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto. Wajue pia hata kamete sisi ni wengi waseme tufunguliwe tuende nyumbani. Ya, yeah, si ndio? Kaati huo. Na si ya sisi tuko kamete kwa sababu sisi ni wezi. It's only that we are many by population. So and when you buy, you don't walk in a corner, Jabeno. Nemo Akena Pio Nemo Akena Nokomohigo Ragoko Sasa to me Fanya to Mekula to Meomba Kazi Nanza Leo Sanane Tutakuwa na Mkutano na Rais na Wabunge na Masenator. Yes. Na watu ya prasteto kupanga maendeleo ya eneo hili. Nilikuwa na nikachifu hii watu ya magazeti niliposema, wewe ukiwa rais utatufungulia hapa tukule mchele na nyama. Ndio. Ngaragudi hoya wohoro. And traditionally, you cannot talk to your visitors before you have fed them. But these characters do not understand me because they don't come. We do our things. Tulikuwa tukule, diyo sasa waze kupanga nini? Maendeleo. This evening yetu. Siku ya Jumanne magavana wote 11 watakaa na rais. Wapange maendeleo. The Sagana State Lodge diyo itakuwa the seat panga development ya area hii. Nyi musikuwe na wasiwasi, tuko hapo. Sasa, wapi maminister yetu simameni? CSS, PSS, simama.